the coalition. Raila Odinga is the party leader. Deputy party leader ni nani? Martha Wangari Karua. Wa Azimio la Moja wa Kenya. Lakini Raila akienda Addis Ababa, sasa lazima tu reorganize. Mimi niko tayari kuongoza upinzani Kenya hii mpaka tusaidie kuokoa Kenya. Sijui kama mtanisaidia kwa mpango huu. Mko serious? Thank you. Upinzani ukashinda serikali. Nyinyi wengine hapa mnaamini ati Ruto hamwezi kumshinda because anashikilia mamlaka. Kama Moi akishika uhuru mkono wakati ule tulimtoa. This time is going to be what happened in 202 mara mbili. Nyinyi mko tayari? Wangapi wako tayari? Eh, mimi naona because watu wajuka even if you are short with girlfriend amepiga ile drum beat na wajuka. Lakini lazima sasa tuinuke. I'm coming kuambia jameni, karibuni kwa ushindi tuokoe Kenya. Kibaki ilikuwa inafika mahali anaita watu kumbavu. Mafia kuu. Unakumbuka? Because aliona watu hawaoni what is this. So mimi sina mambo mengi. Angry. You will not save yourself. Hamtajiweza, mtakaliwa. Hebu uliza, watu wanasema kodi, tax. Inchi ya Kenya mwaka huu inahusu umaarufu. Wacha kumweka huyo mumbundu wa jamaa anaitwa Sakaya. Hii ni inchi ya ushuru. Sema inchi ya ushuru. Yaani unaambiwa unadanganya kina mama mboga macho macho. Unadanganya bodaboda mtawaletea hata pikipiki ya electricity. Umeona wapi hiyo electricity? Jamani, hamwezi kukasirika. This is terrible and it is true what Bishop has told you. Kibaki andaye had a zero rating of pikipikis ndio vijana wapate angalau njia ya kujimudu. Without pay. Sasa wanalipa? 170 size on. Eh? Imeenda juu. So they can't afford. Unaona sasa? So what are we talking about? Poleni kwa kuwasumbua hii. Nyinyi kwanza mjiandikishe today. I want to take it. We team ya watu 70 plus delegates kwa kutoka Tharaka Nithi. Tuwapigie makofi wanawake. Naharibu juu. Ni Raila na Kalonzo ama ni Ruto? Na kachapa wake. Wako wajaluo anamweka kachiela. So we have to wake up. Jameni kama umekuja hapa ati mtoke na maneno matamu. Mimi sina maneno matamu kwenu. Poleni sana. You have to act and see your nation. Hata kama hamna haja nyinyi wenyewe jalini watoto wenu. Mmezaa watoto. Mimi na Kibaki tukaanzisha mfumo wa free primary and compulsory education. Sasa hata ile capitation ya walimu wakuu hawapati. And you are sitting there comfortable. Mimi mzee wangu Bishop, nataka nije niwaeleze vile yako kama adversities. Mimi nashukuru sana ile barua umeniandikia hapa Pastor Bishop.